Kwa baada ya majadiliano ya siku nzima ya leo tumekubaliana mambo kadhaa ya msingi na nitapresent machache tu kwa leo. Kwanza tunayo mambo ambayo tumekuwa tukifanyia kazi takriban 64. Lakini mambo 30 yameshapatiwa suluhu na mambo 34 yanaendelea kufanywa kazi na hapa katika hatua mbalimbali. Lakini kwa mkutano wa leo tumekubaliana mambo yafuatayo kwa nchi zote mbili. Kwa upande wa Tanzania tumekubaliana mambo manne yafuatayo makubwa. Moja, kwamba sasa bidhaa za Tanzania hususan vinywaji vya baridi kama vile juice vitaendelea kwenda Kenya bila kikwazo. Lakini pili ni kuondolewa kwa tozo za ukaguzi, yani inspection fees, zilizokuwa zinatozwa na mamlaka za Kenya kwenye bidhaa za Tanzania ikiwemo unga wa ngano na zile zenye alama ya ubora kutoka mamlaka husika Tanzania. Madam zina alama ya ubora kutoka Tanzania, basi zitaruhusiwa kupita na kuingia nchini Kenya kama kawaida. Na tatu, kuwezesha upitishaji wa mahindi kutoka Tanzania kwenda Kenya. Mnakumbuka hapa katikati kulikuwa na changamoto, lakini sasa changamoto hiyo imeisha. Na namba 4 ni kuondoa ushuru wa 25% kwenye bidhaa za kioo kutoka Tanzania kwenda Kenya. Kwa upande wa Kenya, masuala ambayo tumeweza kukubaliana ni pamoja na kutoa upendeleo kwa bidhaa za simendi zinazozalishwa nchini Kenya ambazo zinakidhi matakwa ya vigezo vya uasili wa bidhaa vya Jumuiya ya Afrika Mashariki, kama ambavyo katika sheria yetu ya forodha ya Afrika Mashariki inaposema. Na pili, kutoa upendeleo maalum kwa vinywaji kutoka Kenya ikiwemo juice za nanasi baada ya kukidhi vigezo vya uasili wa bidhaa za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na tatu, kuhakikisha kwamba bidhaa zinazoharibika haraka kama vile maziwa zinapewa kipaumbele zinapovuka kutoka mpaka wa Kenya kuingia nchini Tanzania kwa kufuata na sheria za forodha za Afrika Mashariki. Na namba 4, kuongeza muda, yani validity period, kwa kibali cha kuingiza bidhaa za mifugo kutoka siku 15 hadi siku 30. Hayo ndio mambo makubwa ambayo tumekubaliana kwa upande wa nchi zote mbili.